Nakushika sana, rais wa nchi hii mkono, kwa sababu sisi tulimchagua, tulimpa kazi hiyo ya kutuliza nchi na kuongoza, ndio sisi tufaidike. Na kama tuko na shida zetu kama watu wa Mount Kenya, hiyo shida tunajua vile tutatatua. Lakini kiongozi wetu wa kwanza hatuna mwingine, Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na vile amefanya, amefanya nini? Amefanya sawa, si ndio? Ya pili ni mwanzo mpya. Mlisikia siku ile walikuwa wameenda kuomba, wakasema ni mwanzo mpya. It's a new dawn. Mwanzo mpya wa kufanya kazi. Hatuwezi shinda mwaka nenda mwaka rudi siasa. Hatuwezi kula siasa. Naweza pitia hapa ni wafurahishe kidogo, nipatie kila mtu 100. Lakini kesho hiyo 100 itakuweko. Leo ukitumia simeisha. Lazima nchi tulie, tulete maendeleo, kazi ifanywe. Siku ya siasa ikifika, iwe ni miezi 6 siasa, mnachagua viongozi alafu mnaendelea, si ndio? Hakuna mtu amesema lolote. Lakini tukianzia siasa kila mwaka, kila wiki ni siasa, halafu tunashindwa, wengine wamesonga mbele, sisi tumebaki nyuma. Si Kibaki alikuwa president? Akiwa president, si Uhuru alikuwa deputy prime minister? Tulimwona akifanya siasa? No. Si alinyamaza hata akiwa na zile shida zake, mpaka Kibaki akawa anatoka, ndio siasa zikafanya nini? Sasa akiomba mtulie, amalize kazi yake, amekosea? Amekosea? Na kwa nini tusitulie? Tuache siasa, tumpe muda wake, amalize kazi yake, si ndio? Alafu wale ambao wanajipanga watajipanga baadaye.